Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe, na pia kwa wale ambao washa subscribe, asanteni sana kwa kuchagua Farwat Kitchen. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupamba keki. Kwa hiyo kwanza kabisa utakata keki yako kutumia kifaa kama hiki. Unaweza ukatumia kifaa kama hiki au pia unaweza ukatumia kisu. Mimi napendelea zaidi kutumia kifaa kama hiki kwa sababu ni rahisi zaidi kukitumia na pia keki yako inakatika vizuri. Na unaweza ukakata vipande viwili kama hivi au unaweza ukakata vipande zaidi ili uwe na layers nyingi zaidi. Mimi napendelea layers kidogo kwa sababu sipendi buttercream nyingi kwenye keki. Kisha utaendelea na matayarisho ya buttercream. Kama mnavyoona hapa niko na hii margarine ambayo kwamba ni 250 grams, yani robo. Kwa hiyo utaweka kwenye bakuli kama hivyo na uipige mpaka ilainike. Kwa hiyo natumia mchapo kuichanganya mpaka ilainike, lakini kama una hand mixer basi ni bora zaidi. Unaweza ukatumia hand mixer ili kuipiga mpaka ilainike vizuri. Kama mnavyoona hapo imelainika, kwa hiyo ni wakati wa kuweka icing sugar. Na icing sugar ni kama hii na ni nusu kilo, 500 grams. Kwa hiyo utaweka icing sugar nusu ukiendelea kuchanganya, na ni bora zaidi ikiwa icing sugar yako utaichuja. Ndio uweke kwenye hii margarine. Kwa hiyo utachanganya vizuri huku ukiendelea kuweka icing sugar mpaka iishe yote. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya mpaka icing sugar yote ichanganyike vizuri, na kama nilivyotangulia kusema unaweza ukatumia hand mixer kama uko nayo. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya vizuri, na kama mnavyoona hapo imebidi nitumie kijiko kwa sababu ule mchapo wangu ni kama ulivunjika. Kwa hiyo unaweza ukatumia pia kijiko au pia unaweza ukatumia mwiko. Kwa hiyo sio lazima uwe na vifaa maalum ili kutengeneza hii cream ya keki au kupamba keki. Kwa hiyo hapo naendelea kuchanganya na mwiko kama hivyo mnavyoona. Kwa hiyo pia unaweza ukatumia mwiko ili ichanganyike vizuri zaidi. Kwa hiyo naendelea kuchanganya mpaka nione iko sawa. Kama mnavyoona hapo iko sawa. Kwa hiyo nitagawanya kidogo kwenye kibakuli kingine ili niweze kutia rangi. Lakini ningeshauri kama mtatumia rangi ya maji. Rangi ya maji ni bora zaidi kuliko rangi hii ya unga, kwa sababu mimi baada ya kuweka hii rangi ya unga kuna nyingine hazikuchanganyika vizuri. Particles nyingine hazikuchanganyika vizuri. Mtaona itakavyokuwa. Kwa hiyo ndio kama hii cream nitaweka na vanilla, unaweza ukaweka na vanilla pia, alafu uendelee kuchanganya vizuri. Na pia buttercream unaweza pia usiweke rangi ama ukaweka rangi ambazo kwamba unapenda. Kwa hiyo baada ya buttercream kuwa tayari, utachukua hii cake board, bao kama hili, uweke cream chini hapo ili utakapoweka keki isisongee. Alafu utaweka kipande cha kwanza cha keki na uweke hii sugar syrup. Huu ni mchanganyiko wa sukari na maji. Kwa hiyo utaweka kwa juu, alafu uanze kuweka buttercream. Na baada ya kuweka buttercream na kuitandaza vizuri, utaweka kipande cha pili cha keki kama hivyo. Na jinsi ya kupika hii keki nitawekea link kwenye description box, muone mapishi ya hii keki. Alafu pia kwa juu utaweka tena sugar syrup, alafu uweke tena buttercream, uanze kuifunika keki yote kwa buttercream. Na unaweza ukatumia palette knife, kile kisu maalum cha kupakia cream kwenye keki, lakini mimi natumia kisu cha kawaida kwa sababu sina hicho palette knife. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, sio lazima uwe na vifaa vya kupambia keki ili upambe keki yako, lakini ukiwa na vifaa hivyo basi ni bora zaidi
ili upate urahisi katika kupamba keki yako na upate matokeo yaliyo bora. Lakini kama huna, unaweza ukatumia vifaa ambavyo kwamba uko navyo nyumbani na utapata matokeo ya kuridhisha. Mtaona hii keki itakavyokuwa baada ya kupambwa. Na kama mnavyoona, hiyo keki iko juu ya turntable. Hii turntable ni meza maalum inayozunguka ya kupambia keki. Kwa hiyo katika upambaji wa keki ni vizuri sana kuwa na hii turntable, yani ni kifaa muhimu sana katika upambaji wa keki ili kupata matokeo ya kuridhisha. Na kama mnavyoona kwa hapo kando, keki kama wakati wa kuitoa kwenye sufuria ilivunjika. Kwa hiyo unaweza ukaipamba keki iliyovunjika na ikawa vizuri kabisa. Kama mnavyoona keki iko tayari baada ya kuicream coat, yani kupaka ile coat ya kwanza. Kwa hiyo kwanza tumepaka hii cream, alafu tutaweka cream nyingine kwa juu baada ya hii ya kwanza kukauka. Kwa hiyo unaweza ukaiwacha kama kwa dakika 10 mpaka dakika 15, alafu ndio uje upake cream nyingine kwa juu. Na hii cream nyingine nimependelea nisiweke rangi, kwa sababu kama mnavyoona hiyo ya kwanza iko na particles nyingine ambazo hazikuchanganyika vizuri, na ndipo nilipotangulia kusema kuwa ni bora zaidi ukitumia rangi za maji. Kwa hiyo utaendelea kuipaka keki yako cream mpaka iwe sawa. Kama mnavyoona hapo keki iko tayari. Kama mnavyoona hivyo ndivyo inavyoonekana kwa pembezoni.
Na pia hii keki ilikuwa imevunjika kwa pembezoni, lakini baada ya kuipaka buttercream ndio kama hivyo mnavyoiona. Alafu kwa juu nitamwagilia chocolate kama hivi. Na jinsi ya kutengeneza hii chocolate pia hiyo video iko hapa kwenye channel yangu. Link nitawekea kwenye description box. Kwa hiyo nitaweka chocolate huku nikiitandaza tandaza na kuhakikisha inamwagika kwa pembezoni ili kutengeneza kama drips, Na kiwango cha chocolate pia itategemea na we mwenyewe. Unaweza usiweke kiwango kingi sana kama nilivyoweka mimi. Unaweza ukaweka kidogo. Kwa hiyo nitaendelea kuweka chocolate huku nikiitandaza na kuimwagilia kwa pembezoni ili kutengeneza drips kama hivyo mnavyoziona. Na baada ya kumwagilia chocolate sasa nitaanza kuipamba kwa buttercream kama hivyo. Unaweza ukatumia nozzle aina yoyote ambayo kwamba utapenda, na pia unaweza ukatumia design zozote kupambia hapa juu. Ama pia unaweza usipambe hapa juu ukaiwacha kama hivyo ilivyo na hiyo chocolate ukaiwacha tu hivyo. Lakini ukipendelea unaweza ukaipamba ili iwe na muonekano mzuri zaidi. Kwa hiyo kama huna nozzles basi unaweza ukaipamba kwa njia hii bila ukaimwagia tu chocolate na ukaiacha hivyo, labda ukatumia mfuko kuandika hapo juu. Lakini kama una nozzle basi unaweza ukaendelea kupamba kama hivi. Ama pia unaweza ukatumia mfuko, ukaweka buttercream kwenye mfuko, ukatoboa tundu na ukaanza kutengeneza designs kutumia huo mfuko. Unaweza ukawa mbunifu na ukatumia designs kupambia. Ukatumia mfuko kutengeneza designs ili kupamba keki yako. Kama mnavyoona hapo keki ni baada ya kuipamba, juu nimeweka mapambo kama hayo na huku kwa chini kama mnavyoona pia nimeweka kama hivyo. Alafu pia ukipendelea unaweza ukaandika maandishi hapa juu kama hivyo. Kama mnavyoona keki iko tayari, kwa hiyo nitaikata ili muione iko vipi ndani. Kama mnavyoona keki inapendeza na pia hii keki ni laini sana. Ili kuangalia mapishi ya hii keki basi link mtaipata kwenye description box. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, mpaka wakati mwingine, kwaherini. Tafadhali msisahau kusubscribe.